true. Yeah. Umeweka cover kwa simu kwa jingo. Bro, ni matatizo. Kituka hapa tu ni kupe story. Vini naina. Kipe hiyo maristo. Sasa unajua, ule di umitupata na ile siku. Akuangi demu. Anakuanga bibi yangu. Sasa mbrota vini umeniona nikiwa nimeweka hii. Najua kwa nini? Najua wakati yangu siku yenye tulipatana na yeye. Nilijaribu kuongea Kiswahili, kumkatia na Kiswahili nikashindwa. So nilifanya nini? Nikasikia kana flu. Najua mbona nilisema acha nimkatie na Kisungu. Nikaanza mistari. Umaembembe. Amando to you. I'm a gift my mouth because of my Casanova. Hey, Dimo akanifisa what? Kamupaya kamambia Casanova. Kamambia, me and the eye, I'm a cartographer. Sasa, kit me and Nuzi Sahi and Natumin Kajinyonke. Nazum dim. Tukoramia Katano Sasa na eh. Nazi nita and dia. Nazi nita and dia. Akiu naona is unajua watu wa Safaricom. Kila siku kila wakati ananiambianga ndia customer. Sasa mimi venye nataka nataka kuenda kutafuta ndemu huko Safaricom. Oh, unaona aje hapo? Kaji naona tu hapo. Ni kwa kwa ndio.